tukuna afande Stephen Michael Delele wiki iliyopita. Utakumbuka alifanyika maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani makao makuu Dodoma, iliyobebwa na kauli mbiu ya endesha salama ufike salama. Tunaangazia kwa tathmini maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani tukiwa na mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka makao makuu ya kikosi cha Traffic Tanzania, ACP Stephen Michael Delele. ACP, huenda kuna mtu anasikia leo wiki ya nenda kwa usalama tunafahamu kwamba imeisha. Huenda kuna mtu ndo kwanza leo kwa mara ya kwanza anasikia. Labda utukumbushe wiki ya nenda kwa usalama ni nini? Ya, asante sana mtangazaji kwa Crown Radio. Ya, tunaposema wiki ya nenda kwa usalama barabarani ni wiki ambayo ni kama inakuwa iko katika namna ya kuzindua. Sisi huwa tunaanzia, yani kwa mfano wale wanapanda milima ya Kilimanjaro. Nimepanda sisi tunaanzia mlimani kushuka. Kwa hiyo siku hiyo, wiki hiyo huwa ni uzinduzi. Kwa hiyo tunazindua, tunaendelea paka mwaka kesho ambapo tena tutakapofika mwezi wa saba ndio tunahitimisha huo uzinduzi uliozinduliwa wiki moja iliyopita nani jijini Dodoma. Kwa hiyo ni kwamba wananchi wafahamu kwamba katika kila jambo linakuwa na siku yake, ni kama ambavyo tunaona watu wanakuwa na maadhimisho ya sikukuu mbalimbali kama Pasaka, wafanyakazi, Sisi katika swala la usalama barabarani na sisi tuna wiki letu ambalo tunaliandaa katika shughuli mbalimbali kukumbushana. Tunakutana wadau mbalimbali wa usalama barabarani ambao tunakuwa tuna mijadala mbalimbali, lakini pia na kuendelea katika eneo husika kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa sababu tunakuwa na mabanda na pia tunakuwa tunatembea katika maeneo mbalimbali ya mkoa husika. Lakini maadhimisho hayo hayafanyi tu kwa mkoa mmoja, kwa maana kwamba uzinduzi unafanyika kitaifa ni mkoa mmoja, lakini katika hali ya kawaida tu kwamba mikoa yote nao huwa wanazindua wiki anaenda kwa usalama barabarani. Kwa hiyo wanapomaliza kitaifa wanarudi sasa, kwa sababu wanakuwa wanakuja hawa kwa usalama barabarani kimkoa, lakini vile vile na wenye viti wao. Kwa hiyo wanapokuja kuadhimisha katika wiki wanajua sasa ni mikakati ipi ambayo tumejadiliana nao, ili wanapoenda kuzindua kwao pia wakayafanye yale maelekezo ambayo yametolewa au mijadala ambayo tumekubaliana, mikakati ya namna ya kupambana na ajali za barabarani. Kwa hiyo kimsingi kwamba wiki yanaenda kwa usalama ipo kwa ajili ya kuweza kukumbushana mambo ya msingi kwa ajili ya kupambana na ajali za barabarani. Ajali nyingi zinatokana na uzembe. Tunabadili mienendo yetu, tunabadili tabia zetu ukitazama katika kipindi pengine cha miaka mitano iliyopita. Yeah, kimsingi kwamba bado kuna changamoto ambayo kulingana na kwamba kwanza sasa hivi tuwefahamu ya kwamba tunaongezeka kubwa la vyombo vya moto kulingana na miaka iliyopita, miaka mingi iliyopita. Sasa hivi ongezeko ni kubwa, na hususan katika ongezeko ambalo linaongezeka kwa kasi ni pikipiki ambazo kwa takriban sasa tunazo milioni 2 ambapo kilinganisha na magari ni milioni 1. Kwa hiyo naweza kaona kwamba bodaboda nyingi kuliko magari. Yes. Bodaboda ni nyingi. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa kwamba watumiaji wa pikipiki tunaweza tukaona ni kwamba tunaweza kwa sasa ni wengi zaidi kuliko wanaotumia magari. Kwa maana ukiangalia abiria pikipiki moja inaweza ikabeba kwa siku abiria zaidi ya 10. Sasa zidisha kwa idadi zilizopo hizo. Unaweza kaona kwamba kuna ongezeko kubwa na watu wengi wanabebwa na hivyo. Lakini pikipiki hizo ziko sasa paka uchochoroni huko, ambapo tunajua kwamba athari ya pikipiki zinapokuwa katika maeneo ambayo ni uchochoroni, halafu watumiaji wa barabara hawana uelewa. Ina maana ndo athari ambazo kwamba tunaweza kuziona kwa sasa, kwamba ajali zinaweza kujitokeza katika maeneo hata ambapo kimsingi mtembea kwa miguu anapita, bado pikipiki ina uwezo wa kupenya pale. Maana wanasema pikipiki ukiipanda inakufikisha paka sebleni. Kwa maana na hizo za uchochoroni ambazo pengine ndo tuzimulike zaidi, kwa sababu pengine zinaendeshwa na madereva ambao hata hawajapitia mafunzo sahihi. Ni kweli, ni kweli. Ndio maana tunasema elimu, hata katika kauli mbiu yetu ambayo kimsingi Mheshimiwa Makamu wa Rais aliizindua, kauli mbiu ya endesha salama ufike salama.
tukilenga zaidi madereva ambao tunajua kwa sasa ndo wengi ambao kimsingi ndo wanaendesha pikipiki, madereva wa magari. Kwa hiyo hiyo kitu tunalenga zaidi kwamba kwa kipindi cha mwaka huu tutajikita zaidi katika kuona madereva wanafuata sheria za usalama barabarani, lakini kwa maana ya kupata mafunzo tukishirikiana na vyuo vya udereva ambavyo kimsingi tunawasajili, tunashirikiana nao katika kuweza kutoa elimu. Hali kadhalika wapo wadau wengine ambao kwa namna moja wanaweza kafadhili mafunzo yale. Naona tuna viongozi serikali za mitaa, hali kadhalika sisi kama jeshi la polisi katika jeshi la polisi tumeji tawanya paka sasa kwenye kata. Kila kata sasa ina afisa wa polisi ambao kwa kutokana na kazi yao na kushirikiana na mtendaji katika kata ile, ina maana watashirikiana pamoja kuweza kuona kama upo lazima wa kufika sisi tutoe elimu ya usalama barabarani. Ni jambo jema, lakini kimsingi tunataka sasa kila kiongozi kwa nafasi yake waone hawa watumiaji ama madereva hawa wana elimu sawa kulingana na sheria ambazo zipo tunazo kwamba wanazikidhi, wasione tu kama watu wapo, kwa sababu kimsingi cha msingi kwamba mtu yeyote ambaye hajapata mafunzo hawezi kupata leseni. Kwa hiyo hilo ndo kitu ambacho wanatakiwa waone kwamba je, wanazo leseni. Wakiwahoji na kujiridhisha wana leseni, na maana wamepitia mafunzo. Lakini mafunzo yale ya kupata tu mara moja, pia bado tunatakiwa tuwe na refresh course ambazo zitawakumbusha wajibu wao. Hali kadhalika kupande wa abiria. Abiria nao ni chanzo pia cha ajali, kama unavyofahamu kwamba abiria anapopanda chombo cha moto anataka atumie muda mfupi kufika safari yake. Kwa hiyo napo ni tatizo. Unaweza kubaini kwamba sasa hivi baadhi ya vyombo vya moto akipanda yeye ndo anaelekeza pita taa nyekundu na wahi nataka ni wahi nifanya nini, ndo hawa wabilia ambao wana tatizo hilo. Kwa hiyo kimsingi nao wanatakiwa watambue wajibu wao. Wakijua wajibu wao, wakati mwingine itatusaidia sasa kupunguza hizo ajali za barabarani. Kwa takwimu ambazo umetoa afande, wingi wa pikipiki unaakisi pia takwimu kwamba ajali nyingi zinasababishwa na pikipiki. Mwisho wa wiki hii nilipita kwenye kituo kimoja cha bodaboda. Kituo kizima, nataka kuchukua bodaboda, kituo kizima bodaboda hazina side mirror. Yani karibia bodaboda 10 zimepaki pale hazina side mirror. Na manake haoni nyuma. Sasa mnafanya nini, kama ulivyosema kuna polisi hao kila kata, kuhakikisha kwamba hawa madereva ni halali, wana leseni na nini, lakini wanahakikisha pia uthabiti wa vyombo hivyo vya moto kama bodaboda? Yeah, kama hii wiki anaenda kwa usalama, huwa inaendana na ukaguzi wa vyombo vya moto, ambapo kama mnavyojua kwamba sasa hivi tunakagua vyombo vya moto, kwa maana hayo mapungufu ya kutokuwa na side mirror kwa maana ya pikipiki, hawezi mtumiaji wa pikipiki hawezi kuona chombo chochote kinachokuja kwa nyuma ama lolote linalokuja kwa nyuma yake. Kwa hiyo matokeo yake hata akipigiwa honi, kwa sababu hana macho ya kuona nyuma, kwa maana zile side mirror ameondoa, matokeo yake anaanza kugeuka. Sasa anapogeuka na matokeo yake either kwa mbele anagongwa, ama katika namna nyingine anaamua tu kufanya maamuzi ambayo kwake inaweza kawa si sahihi. Kwa mfano anapigiwa honi, kumbe driver anamwarati tu kwamba apite, lakini yeye akahisi kwamba labda aliko hayuko sahihi aende upande mwingine, kumbe anakoelekea ndo gari inakopita. Kwa hiyo matokeo yake wanagongwa katika namna ile. Kwa hiyo hicho kitu tunawakumbusha tu wapanda pikipiki wote na abiria, wasipande pikipiki ambazo hazina macho nyuma, kwa maana side mirror zile kama hakuna, wewe kama abiria acha kupanda hiyo pikipiki. Ina maana unaweza ukakuta umepata ajali kwa sababu ya pikipiki si kamilifu kwa namna ya kuona mbele na nyuma, kwa sababu macho kama driver anatakiwa aone huko, lakini macho ya nyuma ni kwamba aangalie kwenye side mirror zile, kwa maana imsaidie kuona chochote kinachokuja nyuma yake. Kwa hiyo abiria nao wakiwa na uelewa huo, ina maana watafunga tu automatically. Kwa hiyo imani hukupanda hizo pikipiki? Sikupanda kwa kweli. Kamanda, kuna hizi, kuna kitu Salim alikizungumza akasema kuhusiana na uzembe. Kuna matatizo ambayo huaga ni uzembe kawaida, kwa sababu mtu ameelewa anaendesha gari au anaendesha chombo chochote cha moto. Ndiyo. Anazungumza na simu,
Na naona yuko sawa kabisa. Mm. Makosa madogo madogo kama haya ambayo mengi yao ndo anasababisha. Sio dogo lakini. Ndio yaliokuwa mengi na tofauti na mengine ambayo yanaonekana kwa macho kabisa. Mmejipanga nayo vipi kuongeza haswa eneo la adhabu? Yeah. Sababu kuna mtu mwingine anaona si nitakamatwa nitatoa shilingi fulani itaisha. Ni sahihi. Kwanza uelewe tu kwamba sheria yetu kweli ni ya muda kidogo hajafanywa marekebisho na adhabu kwa makosa mengine mapya ambayo kimsingi hayana sheria. Lakini bado tunahimiza kwamba wasitumie simu wakati wakiwa naendesha, na hilo kimsingi si kwa wa madereva tu, lakini pia hata watembea kwa miguu wengi wanagongwa kwa kutumia simu, anakuta ameweka headphone hasikii, unaona anacheza chat tu hivi, ana chat huko anaangalia chini, muziki mkubwa, unaona. Sasa matokeo yake hawezi kuona watumiaji wengine hasa magari na pikipiki, mwisho wa siku anakuja kushtuka amegongwa. Kwa hiyo nayo tunakemea katika hilo, lakini yapo mapendekezo ya sheria ambayo tunadhani tumeshapendekeza, tunasubiri sheria ipitishwe kwa ajili ya kuweza kuzuia sasa kisheria kwa watu wanaotumia simu. Kwa hiyo tunachoshauri tu kuna kuwakumbusha watumiaji wote wa vyombo vya moto na barabara kwa ujumla waweze kutambua kwamba eneo la barabara ni sehemu ambalo si zuri sana ukiwa umejingeji na matumizi mengine ambayo yako unafanya pasi kupokuwa na umakini barabarani, unaweza ukajikuta unapata ajali. Kwa hiyo waache matumizi ya simu na headphone wakifika, wakipita barabarani, basi akifika safari yake aweze sasa kuengage mambo yake ambayo anaona. Kama sasa hivi tunavyozungumza kuna mtu yuko ndani ya gari ameshika simu na mkono mmoja anaendesha gari na mkono mwingine ameweka loudspeaker, unamwambia nini sasa hivi anapokusikiliza? Yeah, kimsingi kwamba aachane na simu. Simu inaondoa umakini. Tunasema driver yote lazima atimize nguzo tano. Kuwa driver bora lazima atimize nguzo tano. Nguzo ya kwanza, driver lazima awe mvumilivu barabarani, kwamba anapoendesha chombo chake cha moto awe mvumilivu, kwamba asiwe na papara ku overtake ovyo. Unaona sehemu ambapo pengine anamuona mtembea kwa miguu anavuka kwenye kivuko zebra, asiwe na papara ya kuhakisha kupiga honi nini na nini. Hapana, atulie, avumilie kwamba apite huyo. Lakini tuna nguzo nyingine ya pili, utambuzi, kutambua hatari zote zinazokuzunguka. Driver asiyeweza kutambua hatari zinazomzunguka, hiyo ni hatari zaidi, kwa maana kwamba anaweza kujikuta anasababisha ama kusababishiwa vile vile ajali kwa sababu hajitambui ama hatambui hatari zinazomzunguka. Na hatari zinazomzunguka ni pamoja na madereva wenzake. Usimwamini driver mwenzako, lakini vile vile watumiaji wengine. Lakini tuna mashimo ya barabara. Tunaona mashimo yanawasababisha ajali. Mtu anaendesha, anashangaa, anakwepa shimo, mwenzake anakuja wanagongana pale. Unaona? Hizo ni hatari. Kwa hiyo ni vitu vingi, wanyama, watu wanasababishiwa ajali, ndege, unaona? Kwa sababu ya kutoweza kutambua hatari. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa. Lakini nguzo ya tatu ni umakini. Umakini ndio huwa hapo tunasema kwamba sasa matumizi yako ya chombo chako cha moto. Mwingine unakuta anaendesha huko anakula. Anakula ndizi, anakula karanga, watu wauzaji barabarani huko, kwa hiyo inaona concentration inawezi kawepo pale, umakini hautakuepo. Mtu anasikiliza simu, ana chati, unaona? Umakini hauwezi kawepo kwa sababu tunasema barabarani kama driver unapoendesha unaendesha zaidi ya magari kama manne, la mbele, la nyuma, ya pembeni. Ya nguzo ya nne ambayo nimesema pia kwamba katika nguzo tano, kwamba nguzo ya nne ni kujiamini. Kujiamini kwamba madereva tunataka wajiamini, vitendo vyao waifanye katika usahihi kwa kujiamini, wasiwe na hofu barabarani. Unajua kuna wengine kiwewe tu kwa sababu hajiamini, yani hata akiweza kumuona askari pale anatetemeka, anaanza lazima tuwe na tujiamini kwamba tuko sahihi muda wote. Unapoamka asubuhi, beba leseni yako bila shida, dokumenti zako ziko tayari, endesha kwa kujiamini, kwa sababu Watanzania wanakutegemea wewe. Kila kitendo chako unachokifanya kifanye katika usahihi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini wajibikaji, wajibikaji, mtu anawajibika katika namna gani? Driver, tunasema driver awajibike. Tunaona baadhi ya madriver wanatengeneza foreni, kwamba asubuhi anaamka haangalii hata mafuta kwenye gari lake, unaona, hakagui gari kumbe lina shida,
linaenda kutengeneza breakdown kule, linatengeneza foreni, limeharibika katikati ya barabara. Huko ni kushindwa kuwajibika. Lazima driver upange safari yako vizuri kwamba kesho naamka gari lako umelikagua lina sifa ya kuwa barabarani. Lakini tusije tukatengeneza breakdown nyingi tu barabarani pasipo sababu ya msingi. Na mwisho wa siku tunatengeneza foreni ama kusababisha ajali. Kwa sababu unapopata tu breakdown pale, immediate kama watumiaji wengine wapo karibu wanaweza kukugonga ama wanaweza kusababisha wengine kugongwa kwa sababu ya breakdown ya kutanua. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa madereva tuliangalie sana. ACP Stephen Michael Deleli. Deleli, nashukuru sana kwa kuja kwako na tutakuwa tukikutafuteni sana, msituchoke tafadhali kwa sababu ni moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa barabarani. Nashukuru sana. Asante. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.